More. Magwani. Sieti nini, tukuwamba tapi. Tukuwamba tamba. Uhum. Tukuwamba tamba. Riembete wote. Ehe. Wamugilize. Ehe, sieti nini. Walai. Tukuwalombo tobe. Yeah, tukuwalombo tobe. Nyakumbu tundu. Nyakumbu tundu. Nyakumbu tundu. Nyakumbu tundu. Eh. Unasemaje nyakumbu tundu? Niko mzuri sana nimekumbu tuja kuwafundisha Shembetengi. Eh. Tuko hapa tunajifunza vitu mpya. Haka watatumaliza. Lugha zingine zinaweza kupata ulimi. Eh. Hii lugha huwezi ongea na hasira. Eh. Unafaa ongea kwa happy. Eh. Sieti ni. Nakulombo tov. Nakulombo tov. Sieti nini.